شيك معنا رحمك شيخ نورين تشيكو حتى تكرم نراني حتى تكرم مركبوني كنانا ايوي لوغور محلامبي مشمو امين شلون تي ابو الحاكو ان ترى منويرا حتى تكرم معنا امبريسا مشمو امين وكون حقو تنسى ابا معنا كمفتاح بعد لوغاني حتى تكرم معنا الدافراني حتى تكرم سمو تو بغرانا ايوا خرباداو زون تنت ايزو شيشيلا نحكو مرامينه اون لو شرو اما سمو شرو hadon the indi itu cha hesheni ruhuzitu ndayiko sizitu nzimai zinakuzoloa melenguru hachioni ba zonte zinakutafukuloa sizambao hachioni ba zinakutafukuloa maragosto hachioni ba zinakutafukuloa zinakupakiloa dayura zinakupekwa india italia mahalampi nao shuvitu hata maana ya wachimera wachimera chimahanata akhiri na watamini moyo wao ni muamini tu mahala ingine hai khadir kuwa nafama mada ingine mtu atacho kwa miaka wewe nikana martito lakini akhir ya sharafu hiyo ni karkantio watenzero tama shtakuwa lombela mujitu na mtumewe kuao wanakuruda kuya tezao kufanya shtakuwa lombela mujitu na mtumewe kuao na ao wanakuruda kufanya tezao inshallah te huwa kone menewe menewe habundi ile wote ni watu lini tudigumini lini shtirkunasi lini malao illo chwisi wa shishumiti sambile isa hali shfanyi ni wala aliva hali wala aliva rudani ndoni langalani mini ikoi sambile inekishila almagani mkononi rudani kila mtu na iwa maana iwa maana hakiye malao yuko na kila mtu maana wataniwe na kila mtu maana nuumbaze malazo ziko lero maana kwa kibanyana kwa kanumbayo numbayo nda maana asli bin asli asli nda fulani bin fulani leo ni chifanya na fajiza mtu uje firo waliko bano baenda nane na fulani waliko salamu allah alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maazizi wenye heshima wapenzi wa tv bara wa mahalani ni coach na kinambira igemani hii ni tv bara we inakinili la karkamoi wa mini katriki jisasi chikinambiro karka ayamu ipisiro kakuwa karkamoi wa mini katriki zinakubaho zinduziwiri mithari kana pesa inakubaho na lokala chimini inakubaho na lero chinakinetela barnamishi zintu muhimu ziko karkamui wamini katike zinasuluh kodhelova chinakinetela barnamishi inakodhelo lero kakua inakubaho amba inakutowowa ambo inakulawo mkononi mui wamini katike kasababu iyo shkodhele na wazere wa mui pamui na kudomie wa mahkama pamoi na mzere wa mui na watambuzi wako karkamui katike shkodhele nao basu arete chitu gani inakusababisho ambo inakureto mini kulawa karkamkono wa wanramini ya pili tere gani itakatira kufanyowa jisayo kutirikowa hali isa inakupito mini katike ya tatu dibu gani itakureto ichiwamui wa mini inakulawa karka mkono wa wanramini kawante chisimameni muiwitu chiwakeni ispisiro chiriwareni falbizi tushunguleni chizamani chirudeni kawante sishpendaneni ispisiro chiriwareni falbizi tushunguleni chizamani chirudeni kawante sishpendaneni chilazile karkamiza sichilazile kuwapamote vitu sishfurahile chilazile karkamiza sichilazile kuwapamote vitu sishfurahile boyu wamini boyu wamini vya awal mara hufanyo ni menewe haya mundu kibanyani kifanyizani muiwinu muiwitu amini kwa meheri salia maana chigawaish hadara mini ranike muramini ya uchato tachina mahala yingine mini tachinazo ntizi yingine mini ndi nani maana ya huhaisho nani hublo hublo ni menewe huhaisho ni menewe isa wantu vitu kibanyani wingi khambirani ina inadege wa moye inadege to ila wantu kabaido wa shemuyi wa moyira inadege wa ilmane wantu narani shika dina imane kama ftaho wa shekh bimaro zimmai thayimo kitu mkononi kwa ruamini na sababu nani tozezo mini ndini sosi
yose on hamin chikomini wote on fasro minin ranike o banewantu onakwendo banyare kwa kuja hakadire sikanti hawa khadire kra kuranti lakini yo ngufu patapi upata kaantu wao haiz kozuanti e hanamish kran bin hatu nasto kwata mathanchi nazonti isa sabato anti ziko apa mini zuzila ila kabai doa ila kamahalambi wantu wao tutonti zero almia tampata mtu moyo muhamina mawili ikusalele ni shika numba zitu mane za hapa shika biruni ziko numba zifundishwa fundishiro na wenewe uhadra mane kira kuwaka mwi wao fanya wala seje sio wala siro na wana iwa kuanti chila toa yaya baada miaka serikali hera shimwa humira nao kashara ishwani ntizinu la siri hanpendi kira kuwaka na kira kuwaka ntizingi ni ntizingi hanweli limane fati nanti zani niko suo nanti zani hadro mane qaranta kuarapo kulamo na fungi maato na mashkiro insha Allah apo suo nanti zani hadro qaranta kuaran ranike iwani kuasi nti yamini ichi lazim kononi hasa ramini tawana ochiro shoko zigaweza wa amo karento ya kanra ni izo zani na iwo mahine zingine hazi kondo zaza susumukani insha Allah susumukani shikamane ndango apa mane biruni tashiko hata takuya bhai takuyo kama sharifu apo nzimaye zikonumba hacha kacha weni abu sheturke wa shema jumba wa abu shemane rube wa shema jumba mundu awal mara hen ho kakake chimaze kwa kama alayingine to kadan je kwa kamini mino patowani huku pesa wicho kwa kamini kwa kanumba yo na kwa kanthiyo na kwa ko to kadan mito kwa katurke ka shamshara numa ka sarkare shanti zinu izo ntakshika ankele wazir ha kusumini nini ndini ban bashizo ntizinu selfu basha dada tane kulamo inaye na wakentiye ntiza wantu wazinwele linti ntiza wazungu hazinwele fadi yani ke rakala kwa kusubo ruzaza dada tane inshallah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nini koni tasa mini rekudega nena kulinda kwa dabana mini na dege badane ni maana mene na dege mene na dege mene na dege ata umoi vuchire ba umoi cheta kasane lero kwa watu wenu niko numba za wazee zamani soro kwa haishize na ntizo zila zero na kuna kubera rafika rani sina kwa hada numba zenu zifundisho fundishuro dadara tani ndo nifanyani na ntiri ti yinu maana inakula mkononi ndo ni maana idirkani ti maana ichina kichilawa mkononi lero maana ndini nikuibanyani nini maana maana mbero na mujitu nfanyizo sinasi chuko apa nkasto maana ifaketa apa maana watu wote maana ifaketo watu wasio apa wako ni watu mujitu maneno kwa arzuha maana rizqi shishoni mujitu kwa arzuha walakin ini amali maana sura yuko shishila taku ndi maana ni kwa po ukhadira na kwa wura takila chito fanya wabjana mape pata kazi na sio ukhadira na fanya skashi katikino kudanganya pesa fungura mahala kuwa maana kana maana mashrua yansi ama maana karka mashrua mape kana maana mabuluketi mape afanyowa lazima kila maana ni nchunga na pesa nchieta hapa watu na hapo moyo wa mjana utapata kazi na dadarata sisi wale ni moyo wenu moyo wako ni mendebe je sana na kurudulwa kila mara na kamula moyo ni wenewe wako au wenewe chao maana wafakete Esa tesa ko mo ba sera ni debe de tena morto ku eto ku te ke kanta ta ke chekira. Esa tena ne rudan ruzeno na ne mane karane kanra na dire mane apa yor ko debo de fakete. Ba de ti de ga tira ku ya. Esa buyi de gere muy mane esa be ay debo yi ko bana tay ko mo to na zo no ba zena ku aka mo to mane ya na sura na fana mo to no msemo mbere tako. Na tamaana ako sineni kwa damaana yote kutega ba shadeni tamaa shikane maana kama jitu kwa maana ya moyo wetu ndisishta karo kwa ka sicha sula hiyo cha nasulo na wade maana pesa si watu wazima cha sero ndisi wengine au watu wa profesore wasomero watawako mamini wala zile wote wako ibanani wako wajabu za kodoa wana kasa wao zote wana kasa walakini wao au ba mena kwa amira wao ba au akoni hanu wako ibanani wao maana wanafanya skashi katikao mui wao jisahau kuu ya kuwaka wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mimi avari cha domane albamba biruni burubazi mpai bakhadadi na dauro numa maana ziadbara ile kabishene sakawadin
na khasim barawe kabrishiro rambire ze ko hafa sabba izo shmana jila ijerere chidego numa e bada zita ila zile maana ya shiko amiti bilbo kunmo shika miti sana sulo rambire chiwa mundu so aminu ko america ambo ko zizira ambo ko scotland nakhtindula apanti ikumi ambo ntimia nita wela rade so ninanti indongo danti mini ndiitu tiambalazi ndiitu nini kopiwa arriva ya itula mundu so ntina digimini wa ntana rajamini shishe bostomia mingeshe bostomia teni les navinti ndako chiwasim albamba shugaka kuma chakunureni bezu khadira mnarani bestera bila so hinyo tapa ka dawuro rao chenda kuma ka maftaho bezu khadira panra inu bezu khamba anti zawantu chenda burini apa wala taka geto chenda kuma kam hom sulemani apo khamba bezu khadira okuntizo kun zawantu ni tawara tu bestena na tawara chizi dila na tawara maana ya malasi suru watu witu kwa wata ujana ujana kubila kazi wata mutoro fanyiza kazi wata kulisemari fanyiza tikini kwa fanyiza kazi action kondirani kwa barisha ujana tawara si chinao nani nirebe mkono inu maana kwa dawa ujana wana kujajati ambu ujana hapo uchindu ambu sachina wasi upachindu lazima mojitu rafanya jisiyo mojitu mbetumewe mbe tashaviru bil amri tashafurutana na waru shiwane tasetra nasi nokata maana ya minu konani michi kondisi ni kondini ni kona vinu zila wazili vinu kambile ntakuruda hapa lakini rangalani mini ichila zile mkononi mini nda mtu gani nda jila ijerer kambile kambile waru wasi digonao avari na wasoma na wabgani na wahargiri na wamurusa na wabima na wabjido au wakonasi vingine wa ilu kwa ilu si takuzala mini lini chidigonasi mini nawe havia nawe jerere nawe mingine na murumepe na sharif lini chidigonasi wa iloka ilu tinda mitika na mtanga sikoda apa ndaka apa jendaka chena ka maana ka maftao sita zampira si isa kade kwa mantia wandu kade kwa zampira kade kwa fanya garoni chena apa biladi ka oko maana shakunure ni ka oko hata mnalara khabara tinda wandu maana kade kwa jesi mo ele ele kule ele zaka wandu au iso tinzo tamaa wala khani barudane wala aliba tis chilem kunon ti menewe manae ushi kon ti menewe utersho na ti menewe karanto cho o menewe pende karanta pende karanta charuyo na to karanti lo jada min ndile nani ya boko wanru ya je wengi romo wa vile sanga kamia watu wanane watu sita watizionti cho shikili washishiro ti manae waveshiro ti lele wingine wonte ni wanru line chidigumini lini shterkonasi lini malao ilochwisi washishumiti sabla murai ta hajirishami o murumi menyenti ni vetune ambono jerera ambono murumelpe shiame kera mamunda bla ndamuru ajiranti mana ta parisi waluri 10 luri 2 ya murhatanzaka luri 7 zako itakistifa wala adiva ambo sta khadira mana kanta mini khair nasi cheteni pesis ne tikiti gurileri choleteni wa rasi choleteni jisaisa fuye zingiyo kara wal jaro nao ndiwo wanu iyo ndigana fuye nao khair choleteni bo asaniyo wala leo chuteni chino chira khipenda chira khisura chino urajana ani china khisula chino bahani nani so kichipa chiro bahani kuwa si shikamana garabu shikanti yitu sitakuwa kai jila yu jererba suwa kwa hana mhumunti jisa digi chidigo awari ya khinambile kullu mur kharadiye waliko tambile ti izi waliko madurini weko wene chishiko isa yu madurini wa meneva na hanadira shika o menye maduri mene kabila suwa yako damuru kabila roka kapa hae pese kesho nao tawata kuyoto kwa bontani ataka fakumari damuru fakumari tashakunure damuru mnarane ataka ije damuru ata bichume batera vuka safai dirito ruda safai dirito inshallah taala ala chirudder chinume inshallah taala moyi huwa koni meneve na moyi faida na kasare ni meneve hupomo moyi vitu amini bele ni moyi wa kadimu ni moyi inao khima ni moyi inao sharafu lakini akhiril wakati isa yasi chiko mini ibele baba maana sharafu irudishe chinume nidhamu yake irudishe chinume an mejomba yonte maana yako lamna ambavu maana na wene wonte kondirani hukadira kula alamna kwa wana fanya moyo wao lakini halbi zibundishire tasa dobla raiko dobla itakuyalini wa mafikri hiyo an fikri hiyo mbele ni fikri khalta ani wala aliwa wonte binu mahalani niko fikri hiyo rebani so fikri sura dobla yiko amani yiko na wadgeliyo sura chinao mini alhamdulillahi rabbil alamina chinao mamul
sura wa maamul wa sura chinao amni nkuru mene yiku amani 100% inaksula kutilo mkono kurudowa tisa awari na iyo ishikamane nani wanruwa mini deni ntakadura kuwa kamo yivino mejumba aya ya nakichilata ya tawala tawala inakistukura mabure inakistukura mchilangalama anaye dalfure da wanruwa mini awari chodwa burakapelo chodwa isa ibele mui mbali ibero suya wanruwa mini ibele wanru mbali wa iro wa degero na iyo nchaku nibu ishikamane nani kula timbele nthin trupu mara iku nthin zonte zinazusa purloka isa wanru wakalento wakalente lakini itakuya wakti madani itakudu sato mini itakurudo kula amona ulwarakale yuko mahala ntikia takpata wanru au kula amona takinrakawo lakini isa kule ina kinendarani thawabutu wana inshati and chiruda tawala na kuwana ina kishitara nasula dawai na dawai nchaku mtu vingine yuko kitu basi wanru amini ahani na kinambiro dadalatani kuwani nakshikamana na kuwa wantu wa moi kawon takshikamana ku disata moi vino mijumba aya chila siro kuwani na kialangala inosilo kuwa kuwa kuwaka inosilo kubundua fanyo sura fanya kula amu kuya taku apa ni hori taku mtu na mdibo mtu taku mtu na mizo mtu na umba wuna iwowa takambila ziko barakazo takutumala barakazo takupalwa raha takambila indawa uni nampa hai taskuwa kika wenewe na kuapa na suhe na kuambila dadatani kufanya muivino mui ni menewe hufanyo na kula mtu humkusoma anaye katika nyumba za pai na biruni apa na kinaambila mui kwa amni sura dadalatani kuani na kuya nakshika kufanya nyumba zino na sihu dadalata na suhu amri kuani amri mila kimposuo na suhe na kinaambilo kudadalata nyumba izi zine kichila mkononi nao ni katika mui surai bandiyo mpahayi na biruni kuwani na kufanya nidhamu na kudegesha numbazinu taku takinrebo tiari ata maanae fasaha yiko kuwani chwani nile yiko kufanyuzwa fasaha laane maana tishilinka za chaloa dobla uko kinsaida mamuri yiko kinsaida na disi chiko shakipo garabu maana kuwani na kusaidua na kufanya mui vino na tarajala mna iyo kakino kansa maanae biruni yaani na kuhado wantu watizio tamahawa, wantu wano kwa zorinda tasa inatosa tetu, awa rai yao nao. Wantu awa wantu watukula rai sura, watukire rai mbobu, iyo maana isu rai himfo. Rai hulangaloa wakti yo yiko, disawo inakine endo. Suwa sura iwalku wakti moi chahaduwa ilakini isa ni sura china kuona kawonte matoyitu kwa kuwao ni sura, yiko mamuri, yiko amani, yiko nebadgeri yotama, china kulala, china kondoka. Alhamdulillahi rabbil alamina, isma libu yasi china ayo. Taku watinziro tamana watinziro tama shitakuwa lombela mujitu na mtumewe kuawa na kuruda kuya tezao kufanya demi na kudu nani zere wa mui kansa na nko ni kudomea mahakama dade kumada barabe igemani wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh hasha wakalla wantu wa mini wa lele mui wawo inakenda mahala mbali inakendo usuluwa wakusimama jisasura kulimo muive ndiyehu wako kuli mahala ndiyehu wako kuli chintu inawe dikada inawe ariborka inawe kuli chintu tamestiri usuluwa kake kufanyiriza mui vitu inakichilata wantu wanakuya wana kutara mitimi khadra khadra wana kufanya mawarisho kana mtanga mawarisha mikulu mikulu wanafanyo. Sichirele. Inakusulowani kulimo ahliye kumera, akrabaye kumera, kuwae kumambila yae. Mtu kufanya warashada mepe ya zilozi, warashada ya mai, warashada ya nkuku, warashada ya mayankuku. Kuli chintu usulowa kufanyoa sidaraweni. Wantu wanafanya kuli nidhamu. Mini Somalia hurumari nkulunkulu iwero katika tiza Somalia nzimai kuli mahala zishishila mashruadhi la aksan wala adadan warsha zansi si ukadiro kufanyiri zoa zigango kuwa nakufanyo wa kamini warsha amunsi kuwa zinakufanyo wa ketka kupele kwa duniani nzimai wantu mingine wanakuyo kufanya hapa wanakufanyo inakutaloa nsizi itu nzimai zinakuzoloa mele nguru hachiwoni ba
zonte zinakudafukuliwa. Si zambao achiwoni ba zinakudafukuliwa. Maragosto achiwoni ba zinakudafukuliwa, zinakupagiliwa. Dayura zinakupekwa India, Italia, Mahalampi, kuli mahala, China, kuli mahala zinakupelekwa. Kazi hiyo nzimai huandisi kufanya. Na chiko tayari nani kufanya kazi. Na kanani takinge ila inaistawe tu. Inaistawe kazi apa imarize ila zire kononi. Na mtume kambire. Munti utukulato munti otu msura. Na isa usulo korajo. Mtu kwa nao pesa kwa hee nakufanya kethi nini. Mtu usulo pesa kwa hazu nakufanya kazi. Kwa hawe nakutomura za kaze. Kuli jawabu ze kwa hawe nakutomura. Antu isan awo kwa ibanyani na kwa nasuha kwa ambilani. Wantu wako ndirani wonte wawo. Wanarete rai mepe ya mui zinafanyowa jawabu mepe mashruadhi. Wana jisao kupata kazi. Jisao fisi kumanae kuwasi china kupata mfaa mepe. Wallahi wantu wanadadarete wantu wako ndirani na kutaraja. Nao washikasa klipu iya abu ya badrone jukta ulus jinka mia kwa hawa takfanya jawabu mepe wa hasosari bi idhini Allahi al-Karim wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mui hakika nijisabe na kuhado mui tisini filmia mbele tahimo kitu mkononi na mui hakika wako neve neve na ufanyo neve neve tizani na kuono za Somali suwa salkari na kuwako wana kuwako khasa ni veneve nasi chinao veneve watu vitu laki watu vitu walele tawana kitambula nini maana isabu edani ya muye wao ama nini maslaha yao lelo mtu niti ningi zimarizi apa takshika mathari kama ftahu mpaka takana maana ilida faradhi zote niti ziweleza watu nasi karkanti izo mkala almia hata watatu ama wawini chachinayo. Na ile soro nini? Kuwasi ndisi chirero shitinziro raja karkamu yitu. Nasi hashitindi raja la takhnatu min rahmatillahi lero munti muntu chusula kwa kachintu ni afdhal yae kwa kakawa. Muntu ntia wantu hata chiwako chiwako we haivi kino na iwawa asli yawe la zuno na mahalawe ililoto. Watu yuri chitoku ambila dadaratani hata kanani kanda maana isabuwe maana nirele ama tunakufahama chanifahamisha nani karka muivinu kushika chintu kuwa kazintu maana izina kuonekano amo zintu chitakuwa maslaha ya watu vitu tawana kazi, tawana chintu kufanya nao mathani watu wabjana wanakundu kuhisa wanauraja apa mbele rajae tarafa maana mbele masomo na tarafa zifu zingine bazote chiko chunumesi tachinao maana aji faida isabu nini wana wachisoma hata wachimana secondary school takutawari yao maana kendera mahala ingine. Na kazi yao kufanya, tayiko. Sababu nini maana ujimana watu ingine wa Somali, wanao maana sababu ya majalia, wanao maana ya zintu, unganyo pesa, usaidona wao, huwa somesho. Sinta chinayo, iyo. Chinakhtaraja watu vitu, nao maana ya kurangala mui wao, kurangala maana ya ahli zao, kurangala maana ya faida, na mawakua ntao nasirelo kuhada, kwa zintu izi nzitu khasa si, watu wa mini. Mungu kawo ni kawo. Chinyunyi shuluka, shuluka, akhiri ya udika kake mshakani. Na watu vitu hata maana ya wachimera, wachimera, chumakanata, akhiri na watamini, mwe wawo ni muwamini tu. Mahala ingine, haikadiri kuwa. Nafama, mahala ingine mungu, atachoko miaka wa nikana martitu. Lakini akhiri ya sharafuyo, nikarkantiyo. Awanawo. Na ya pili maana ya chikika maana ya mijumba ya wena kwa do, minge burbushiro. Nawe nawe suwa wangu wana tawari, ni wangu wana utawari. Lakini tena hachisi nini sababu ya yao maana ya wana kuono muwe ya nukua kwa jisi hii, wangu mbali wana kuwako. Kila mahali wangu mbali wana kuwaka. Na au wana maana ya hanti. Mene nitaku suwa amani mzee? Allahi mene amani, alhamdulillah, chinao amani. Chinao lipa alhamdulillah bi amani ya tarafa amani. Hashkadiri. Sama jumba au mathali salkara tachadana kia tare. Wallahi wa chana khadira kwa kwa ete sabu nini. Niwenewe na kuthiisho. Niwenewe na kuthiisho. Mwiri chintu menewe chithiisha na chuthiika. Lakini chino kuambila watu witu nubazao. Ziko kharada maana isabu ya njiha izi za tawara. Ziburbusho na azo ni mahala maana chichentral mahala uso maana ya mui. Chino kuotusata ama chino kuambila. Nubazao ntasazo kudirika ngea mkono mingine.
ama kutalo na watu wengine kitu chao kuwao na kuwaka na hiyo na hao ndio itakuwa mustakbali yao na ina yao wenyewe tisa asiti nafahamu wanafahama zaidi yetu lakini wanakutushako kuwa hapa maana hiyo amani wala maana hesabu ya kathiri wa kufanywa chintu wala maana wa chitra chintu chitakubaha hiyo ntayiko hapa mtu chintu cha alhamdulillah isa waktu wa asi chiko chintu cha chake takumuru na kathiri kura wala mtalesa ninti ningi maana zonso prologo zote ziwashila ile solo nini vene walele kwa vene maana ya mtu chere tangu waktu awo isa wanao fursa mtu wa mtu ya dokumentoze na ushar ayata kuchintu kathiri mshikila mtu cha akika nguvu hakika ni iyo wasfahamsishowa kwa chintu matala pa mtu kathiri mkula mtu ka nguvu walu kathiri kata chintu ka nguvu izo taziko lakini wako watu fanuhuma tashili wafahamisho watu jisambari na watu tawako nasi kila mtu ya aiha mbiloa wanakamina nakshika lakini jabu izo taziko kila mtu chake chia shifanya taku mtu taksombeleke na kila mtu ntie yiku apa ina udikomento ya rasmi chia hataka na iwashila chintu chintu icho maana ya mtu oo takfanya nae halitani takumondokela ama takfanya khima chintu chai wa kililo numba iyo takumera nao na karaita na utawariyo ya kumera nayo itakuwa maana ndeno kumero nayo itakimishowa ntie ndake takitala chintu che apa jawabu zingine ziko za wanafaka taziko mtu kwa tunumbiga mtu bori tayiko apa walo kwa tunumbiga mtu kwa chintu cha mtu tayiko kila mtu hantie ndake au watendiro tamana au nakuambia wallahi watuzo tamama anaye sio barabara sabuni ni basi na watu wetu achi hata kuona watu wabubu wala cha ambari sisi lakini shitakuwa nusuha tu shitakuwa ambira stendeni tama la takhnatu min rahmatillahi tama kama jitu haitindowi hata kana ni banyane na mjumba mitano 10 hapa ni lazima tu namba 1 2 yino na kuwa yiko ya mustakbali yino kesho kenchia kwa na kutaka kinu maana ya maskani ni chizo kuwa marti wala chizo kenra numba ya mtu maana ya watu wetu bizi kwa sababu ya dahari ndio bayo tunakuwa kwa nia ya kadhiwa khadir kuvunda tafana kana moro garacha tu gari tu kinizoa hata ya khadir kuwa wallahi zote ni hoja tu na hali maana iko sharia tu watu tatu wa rumia wana iwoa mimi yame mtaka nuno kwa shilingi huwa nakhtara maana ufadhiro kufanywa khima katika wana khadiro khtara ujana kwa daktari akhtara habaye lakini dahari hayawanyiki tayiko dahari ni kila mtu kwa shara sin islamu kwa dini ya islamu hata chochomia miatere hasani kila mtu hakie hagafi hiyo ni jambo tayiko na faka hata cho dahari maana dahari ina dawa kila chintu mujur fa iza dawa chintu ndio na isa basi nakuwa hapa maana ya salamu wa watu wa kuibanyane vitu na kuambia dadaratani inshallah wa taala mujiru na tambuza, sisi takhtambura nani mujiru inshaAllahu na tambuza, ni watu vitu, shitake nsumera dua, mujiru kini tambuza, tu inshaAllahu wa ta'ala, lakini apa, sifikiri le ni chintu chinu, chiwa chiko chinu tu. Ayi chintu, yani nakambilua za wanafaki, taziko, basi na aminu kwa pa salamu, kwa asanai na pampula jelani, Muhammadine, uko US na mukewe, menye Ahmaduna, na aina pa salamu, na mba salamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh, Madan Nureni na wako London, Ali Barakale, Muhammad Dine, wa alam kulaza wote ahliya na islamu wote wako karkadafa ya alamu na kuambira assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awo ndivo wa sish kodero navo na yavo wa chambiro na aninkasize na barnamichi itu imalizi kapa ndimi na khineturo barnamichi Hassan Abu Awaile kamera Shishiro Hamza Simba Yare Hata si chuona na mara ingine chena khinambira wante vitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mui wa mini hunada, doni doni mufaida, marti udego humsaida, anti akherina ibada. Yamini ardu shani hawa yesura wanani balazi jawide gani shabiye wenye imani mini mui wasina tapata kila bidha na maduri ezira